RJ Bov Lovers. Karibu, na leo katika Mingo Trivia tunakuletea historia fupi ya Bushman wa The Gods Must Be Crazy. Najua wengi tunaweza tukawa tunamfahamu Bushman kutokana na movie zake ambazo ameigiza, lakini kubwa ikiwa ni The Gods Must Be Crazy. Lakini je, unafahamu jina lake kamili, anaitwa nani, anatokea wapi na pengine yuko wapi leo hii? Jina lake kamili anaitwa Nick Sautoma, maarufu kama Bushman. Alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 1944 huko nchini Namibia. Alikuwa anatokea katika jamii ya San au Bushman kama inavyofahamika kwa wengi. Lugha alizowahi kuwa akizungumza kwa kuzimudu kabisa ni pamoja na lugha ya Juan, Ojiherelo na Tswana, na pia kiasi alizungumza lugha ya Kiafrikana. Kutokana na mwenendo wa maisha ya porini aliyoishi, yeye mwenyewe hakuwa anajua umri wake halisi, na kabla ya kuonekana katika filamu ya The Gods Must Be Crazy ya mwaka 1980, Bushman alikuwa na uzoefu kidogo sana wa maisha ya kisasa. Alikuwa amewahi kuwaona watu upe wa, au wazungu watatu tu, na alikuwa hajui thamani ya fedha hata kidogo. Baadhi ya wanahabari wa vyanzo vingine wanasema kuigiza kwake kwa mara ya kwanza katika filamu ya The Gods Must Be Crazy hakukumfaidisha sana, na hakujua kwamba kwa alichokifanya haitakiwa alipwe fedha nyingi. Hili ni tukio ambalo endapo familia yake ingekuwa na uwezo wa kielimu ingeweza kufuatilia, kwani malipo aliyoyapata hayakuendana na ukubwa wa kazi aliyoifanya. Director wa South Africa wa filamu hiyo ya The Gods Must Be Crazy afahamikaye kama Jamie Oi, ambaye ndiye aliyekigundua kipaji cha Bushman, anasema Bushman alilipwa dola 300 tu za Kimarekani, ni sawa na shilingi 695 za Kitanzania, lakini mauzo ya filamu hiyo yalikuwa ni mara 1000 zaidi ya alicholipwa, faida iliyopatikana katika mauzo ya filamu hiyo ya The Gods Must Be Crazy. Ni takriban dola bilioni 6 kwa fedha ya leo, na ni shilingi za Kitanzania bilioni 1,033,140. So unaweza kuona ni kiasi kikubwa sana kulinganisha na kiasi ambacho aliweza kulipwa Bushman. Na kukua hakukuwa na ufahamu wa fedha na kuona umuhimu wa fedha, mara baada ya kulipwa ujira huo aliziachia fedha hizo ziweze kupeperushwa na upepo, kwani hakujua zitumie wapi na kufanya nini. Filamu ambazo zilifuata baada ya ulimwengu wa filamu hasa vichekesho kumkubali, akawa amekaa vyema na kupewa elimu ya matumizi ya fedha, na ni hapo ndipo alipoanza chaji filamu zilizofuata kiasi cha dola 500. Japo hakukuwa na uelewa wa matumizi ya pesa, bado aliweza kujenga nyumba nzuri kwa ajili ya familia yake. Kupata fedha kupitia fedha hizi aliweza kujenga nyumba ya matofali, kuweka maji ya bomba nyumbani kwake, ambayo wanakijiji wenzake pia waliweza kuyatumia, na aliweza kuweka umeme katika nyumba yake. Pia alinunua gari lililokwisha tumika kwa matumizi muhimu, na aliajiri dereva wa kumwendesha, kwani hakuona umuhimu wala hakuwa na hamu ya kujifunza kuendesha gari. Bushman alikuwa na wake watatu na alibarikiwa kuzaa watoto wa 6. Baada ya kuachana na mikataba na kazi zake za filamu katika mataifa mbalimbali duniani ikiwemo China, Marekani, alirudi Namibia ambako aligeukia shughuli za kilimo na kujihusisha zaidi na ukulima wa mahindi, mboga mboga na maharage, na pia kufuga ng'ombe kadhaa, lakini si zidi ya 20 kwa wakati huo, kwa sababu kwa mujibu wa tovuti ya Independent, bila mifumo ya kisasa ya kilimo yeye alikuwa anapata shida sana katika ufugaji wa ng'ombe zaidi ya hao. Ila baadaye jarida la Namibia liitwalo New Era lilisema kuwa hakuwa na uwezo wa kuhesabu zaidi ya namba 20, kwa hiyo ndio maana alikuwa anafuga ng'ombe 20 pekee yake. Katika hatua nyingine, mwezi Julai mwaka 2000 aliingia rasmi katika dini ya Kikristo, na baadaye
alizaliwa na kuwa msabato, alibatizwa na kuwa msabato. Tarehe 5 Julai 2003 basi aliweza kufariki kutokana na magonjwa sugu ya kifua yaliyoambatana na kifua kikuu. Wakati huo alikuwa akijihusisha na uwindaji wa ndege aina ya kanga. Kulingana na makadirio rasmi, alikuwa na umri wa miaka kati ya 58 au 59 wakati huo, na alizikwa Julai 12 huko Sumkwe karibu na kaburi la mke wake wa pili. Filamu alizoigiza ni pamoja na The Gods Must Be Crazy Part 1 ya mwaka 1980, The Gods Must Be Crazy Part 2 ya mwaka 1988, Quaka Strike Back ya 1990, Crazy Safari 1991, A Crazy Hong Kong ya mwaka 1993, The Gods Must Be Funny in China 1994, na Sekai Urontai Zake ya mwaka 1996. Bwana huyu ndio Bushman wa The Gods Must Be Crazy. Tumeweza kupata historia yake kupitia Mbingo Trivia. Tumeweza kujua anatokea wapi, ameweza kufanya nini, lakini pia yuko wapi kwa sasa. Alright, so hii ni Mbingo Trivia, and mpaka wakati mwingine, we are the Movie Therapy.